بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، لو كان تاريخ 25 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1442 tulimalizia katika kikao kilichopita, pamoja na kuwa tulizungumza kwa kifupi sana, sababu tungefunguka katika kueleza faida zinazopatikana katika maisha na kisa cha Nabiyullah Ibrahim alayhi salam, tungerefusha sana, lakini yale tuliyotaja takriban ni baadhi na inshallah yatosheleza. Na leo biidhnillahi ta'ala tutazungumzia kisatu Ismail alayhi salam, kisa cha mtume wa Allah Ismail alayhi salatu wassalam. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, wadhkur fil kitabi Ismail innahu kana sadiqa al-wa'di wa kana rasulan nabiyya. Namtaje amkumbuke katika kitabu Ismail, bila shaka yeye alikuwa ni mkweli wa ahadi, na alikuwa ni mtume na nabii. Wa kana ya'muru ahlahu bis-salati waz-zakati wa kana 'inda rabbihi mardiyya, na alikuwa akiwaamrisha watu wake sala na zaka, na alikuwa mbele ya Mola wake ni mwenye kuridhiwa. Allah subhanahu wa ta'ala hakumzungumza sana Ismail alayhi salatu wassalam, isipokuwa mbali na haya amemzungumza na matukio ambayo alikuwa na baba yake Ibrahim alayhi salatu wassalam, na mengi katika hayo tumewahi kuyazungumza tulipokuwa tumzungumzia Ibrahim, kama katika kisa cha baba yake Ibrahim kuamrishwa kumchinja, kadhalika katika kisa cha kujenga Al-Kaaba yeye pamoja na baba yake Ibrahim. Al-mashhuru annahu alayhi salam ursila ila al-Arab, jambo ambalo ni mashhuri kuhusu Ismail alayhi salam ni kuwa alitumilizwa kwa Warabu. ولذلك جاء في الأخبار أن العرب الذين كانوا يطوفون حول الكعبة وقد خلطوا الحج بشركيات، فوضعوا عند المروة صنما وعند الصفا صنما، ووضعوا داخل الكعبة أصناما وحولها، وكانوا يطوفون بالبيت يغنون الله سبحانه وتعالى قال عنهم وما كان صلاتهم عند البيت إلا مكاء وتصديا. ما قريش ولكوا كفانيا ibada ya haji, bali wakifanya na ibada ya umra, na wakifanya ibada ya sala, lakini si kwa namna Allah subhanahu wa ta'ala alivyoamrisha mitume wake. Lakini hili latuonyesha kuwa lina asli huko nyuma, bimaana kulikuwepo na yule aliyowafundisha suala la haji
alikuwepo yule aliwafundisha suala umra, na alikuwepo yule ambaye alifundisha suala la swala, lakini kila asri ziliposonga mbele waliharibu, wakatia katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala mambo ambayo hayapo, kwa wakaingiza shirkiyat, na swala zao ikawa ni kupiga mbinja na makofi, ndio ikawa swala hiyo wanaoswali. Idhan hum عندهم أصل الحج موجود، أصل الحج لكويبهم، فهم كانوا على دين إسماعيل صلوات الله وسلامه عليه، ولكوا كتك دين إسماعيل عليه الصلاة والسلام، سبقوا من هريب كما تنبطاج وكتيا الشرك لنيا. وقد ذكر النبي صلى الله عليه وسلم أن أول من أتى بالأصنام إلى مكة هو عمرو بن لحي الخزاعي لما كانت خزاعة تحكم مكة قبل قريش. متوم صلى الله عليه وسلم alitaja kuwa mtu wa kwanza aliyeharibu dini ya Ismail aliyofundisha Waarabu ni bwana mmoja aitwa Amr ibn Luhay al-Khuzai, na huyu mtu msalam alimuona ndani ya moto wa Jahannam akiwa aburuza matumbo yake. Huyu ndiye mtu wa kwanza aliyeleta masanamu kuja kuabudiwa Makka. Wakati kabila la Khuzaa ndio walikuwa watawala wa Makka kabla ya Makuraish. Kwa hiyo ndiye wa kwanza aliyeleta masanamu kutoka Judda akaleta paka pale. Thumma abadatha al-Arab ba'da dhalika. Kisha baada ya hapo Waarabu wakawa waabudu masanamu. Na ushahidi wa haya, al-amru al-awwal anna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam kana hanifan kana ya'budu Allah tabaraka wa ta'ala fi ghari Hira kama huwa mashhurun ala millati Ibrahim. Mtume sallallahu alayhi wasallam kabla ya kupewa utume alikuwa katika tauhid, akienda kufanya ibada katika pango la Hira, Jabal an-Nur, kwa mila ya Ibrahim alayhi salatu wassalam ambao amewafundisha Waarabu nani Ismail alayhi salatu wassalam. Na hili ni jambo mashhuri, lakini la yaarifu tafasil ash-shar. Mtume salam halikuwa hajui tafasil ash-shar, bimaana kama kwa mfano zaka na kiasi gani yatolewa na haji vile vile alivyoamrisha Allah subhanahu, sababu hajapewa utume, hajateremshiwa sheria na Allah subhanahu wa ta'ala. Yaarifu anna hunaka rabban subhanahu wa ta'ala wa annahu yajibu an yu'bada wa anna hadhi al-asnam la yajuzu an tu'bad. Hadha yaarifu an-nabi sallallahu alayhi wasallam, yajibu mtu msalam kuwa masanamu haifai kuabudiwa, hii ni shirki, haifai kuabudu masanamu. Lakini tafasili za sheria alikuwa bado hajateremshiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwa sababu hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akasema wa wajadaka dhallan fahada, ay dhallan an tafasil shar'. Bimaana alikuwa hajapata ilmu ya kujua tafsili ya sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa undani, kwa ubainifu, kabla ya kupewa nini utume. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akampa utume, wala haimaanishi hapo wajadaka dhallan kuwa alikuwa mushrik, la haimaanishi hivyo, ni kuwa alikuwa hajui tafsiri ya sheria ya Allah sababu bado hajateremshiwa. Allah akamteremshia sheria yake. Kwa hiyo hii ni alama ya kwanza au dalili ya kwanza inaonyesha kuwa wakati ule walikuwepo katika Waarabu ambao wamebakia katika mila ya nani ya Ismail, na kwa yeye alikuwa ni mtume wao, ametumilizwa kwao. Natizama katika adilla, lama saalat Aishatu an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam ana Abdullah ibn Jad'an. Abdullah ibn Jad'an min quramai al-Arab, huyu alikuwa mfano wake ni kama Adi ibn Hatim. Karamu yake Abdullah ibn Jad'an, ukisoma katika vitabu vya tarikh, akiandaa karamu mpaka iko siku mtoto alizama katika chakula akafa.
kwa namna alivyokuwa kiandaa chakula kingi. Yani tuseme kwa mfano apike biriani hivi imejaa mpaka mtoto bahati mbaya kwa takakula kiingia ndani pale akafa kule ndani. Chakula kilivyokuwa kingi. Alikuwa mkarimu sana. Mkarimu ajabu. Ajulikana kwa Waarabu wakati wa jahiliya kuwa ni mkarimu. Ni katika Bani Tamim. Kwa hivyo atakuwa ni katika babu zake Aisha radhiallahu anha huko nyuma. Sababu ni katika Bani Tamim radhiallahu anhu. Afwan, Bani Taim. Bani Taim. Sitam Taim. Alikuwa akiwa kirimu mahujaj, akiwa kirimu wageni. Aisha radhiallahu anha akamwambia, ya Rasulullah, qad alimta ma kana min Abdillah ibn Jad'an fahal lahu shay'un 'inda Allah. Tayyib Abdullah ibn Jad'an wajua alivyokuwa mkarimu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa kijana mdogo pia aliwahi kula katika karamu za Abdullah ibn Jad'an, na wataja katika sira kuwa aliwahi kumsukuma Abu Jahal mpaka akaumia katika mguu wake akawa na kovu. Hata siku ya Badr akasema, mtizameni Abu Jahal, mutamjua kwa kovu katika mguu wake, niliwahi kumsukuma akaanguka tukiwa bado wadogo. Kwa hiyo walikuwa Mtume salamu yamjua Abdullah ibn Jad'an na ule ukarimu wake. Sasa aulizwa, ana kitu huyu mbele ya Allah? Kuna chochote atakachokipata mbele ya Allah, yani ajri kwa ule ukarimu wake? Hal yanfa'uhu dhalika 'inda Allah, amali yake ile ya ukarimu itamfaa mbele ya Allah? Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, innahu lam yaqul yawman rabbi ighfir li khati'ati yawm ad-din. Hajawahi kusema hata siku moja, rabbi ighfir li khati'ati yawm ad-din, ewe mola wangu mlezi nisamehe madhambi yangu siku ya kiyama. Bimaana alikuwa haamini akhira, na wala hakuwa katika mila Ismail alayhi salatu wassalam, mtoto wa Ibrahim alayhi salam. Kwa huyu hakuna kitakachomfaa. Lau kama hakutumilizwa mtume kabla ya Mtume Muhammad sallam kwa Waarabu, ingelikuwa hawa ni katika watu wa nini, wa fatra ambao hakuna mtume aliyetumilizwa kwao, kesho watatahiniwa siku ya kiyama. Lakini huyu Mtume sallam akahukumu kuwa katika watu wapi? Wa motoni, bila shaka kwa wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wama kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula. Kwa hiyo iko wazi kuwa shawahi kutumilizwa mtume kwa Waarabu. Kadhalika أخبر النبي صلى الله عليه وسلم الرجل الذي جاءه وقال له يا رسول الله أين أبي. ولكوا كيوليزا مصالي مينجي كم تون سلم مينجين يلقوا سياسا وكوليزا هاسو ما بدوي وكيجيس مينجين يوليزا مصالي مبو سياسا سوي بانا كجا كموليزا رسول الله بابانغو يكوا أبي ببوني أو متوني. قال أبوك في النار, باباياكو يكو متوني. نادي كفوكات ونين wajahiliya, kumaanisha kuna athari za mtume katika mitume wa Allah huko nyuma zimepita, ndio maana akahukumiwa huyu kwenda motoni. Fawalla ar-rajulu wa huwa mutadhayiq, yule bwana akaondoka na dhiki kwa maneno yaliyoambiwa na Mtume sallam. Fanadahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallam akamuita akamwambia, qala inna abi wa abaka fi an-nar, si wewe tu, hata baba yangu pia fi an-nar. Na wala hili alishukishi chochote katika kadri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama vile alivyokuwa Ibrahim alayhi salatu wassalam. Sasa ingelikuwa hakuna mtume aliyetumilizwa kwa Waarabu, wasingehukumiwa hawa kuwa ni katika watu wapi, wa motoni, kama alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika lamma kharaja an-nabiy sallallahu alaihi wasallam min al-Madinati fi 'am al-Hudaybiyah مر على قبر أمه وجلس عندهم. يتكفهم إن أبي وأباك في النار حديثك وتك صحيح مسلم. نهينا يسمى سعي وتك صحيح مسلم من حديث أبي هريرة رضي الله عنه. قوم توم صلى الله عليه وتك مدينة كتك مواك والحديبية مر على قبر أمه وجلس عنده. ألي بتيا كتك كبوري لما ماياكي جياني. أككا كتك اللي كبوري. وبكى كشا أكاليا سانا متوم سلم.
فسأله أصحابه ما يبكيك يا رسول الله مصحابه كمليزة نجمبغاني لنا لكوليزة يا رسول الله قال استأذنت ربي في أن أزور قبر أمي فأذن لي نممومب إذني مولاوانغو نزور كبوري لمميانغو أكنيب إذني يكزور كبوري لك واستأذنته في أن أستغفر لها فلم يأذن لي في الاستغفار لها نكموم بروسا إذني الله إلي نويزي كموم بي مغفرة مما يانغو أكني كتازا كسابة لكوفة كتكنين كتك شرك نهيني كسابة كل نيوما كنا أثار يمتومي علي تمريز وكواو ولكوا وفواتي يالي علي وكجناو إسماعيل عليه الصلاة والسلام فالشاهد أن أهل مكة كانوا مطالبين بدين إسماعيل وتو مكة ولكوا وتاكوا وفوات دين إسماعيل بملة إسماعيل صلوات الله وسلامه عليه ولكنهم كفروا بها ولكفوره دين يليكجناه إبراهيم عليه الصلاة والسلام نواب وليوبكية كتك دين إسماعيل عليه الصلاة والسلام كزيد بن عمرو بن نفيل هو مثلا alikuwa katika tauhid mtume sallam akasema atafufuliwa umma peke yake na wakati wa jahiliya alikuwa katika tauhid kadhalika muhammad sallallahu alaihi wasallam kana ala dini ismaeel alaihi salatu wasalam pia mtume wetu muhammad sallam alikuwa katika dini ismaeel wakati wa jahiliya kwa hivyo ismaeel ni mtume wa allah ambaye allah alimtumiliza kwa waarabu makkah sabadishi maka watu wa maka walikuwa ni wajib juu yao kumfuata Ismail alayhi salatu wassalam mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kama tulivyotaja huko nyuma na tuendelea kukumbushana ni katika kizazi cha Ismail alayhi salatu wassalam وإسماعيل لم يكن من ذريته من الأنبياء إلا واحد إسماعيل كنيومنا إسحاق إسحاق كتك كزازي شاكي كولي بيتا متومي وينجي سان بل متومي واتي وبنو إسرائيل واتي واتي نكتك كزازي جنان شا إسحاق وكيجا وكيرودي وترودي كوهشي يكوناني وإسحاق ابن إبراهيم عليهما الصلاة والسلام sababu Ishaq ndio alimzaa Yaqub na Yaqub ndio akawazaa kina Yusuf na Binyamin na wengineo kutoka pale kwao ndio wakazaliwa mpaka wakaje kina Musa na Harun na Isa na wengineo hao walikuja wote hao ukirudi nyuma utakuta kuwa kizazi chao kina Yahya Zakaria na wengineo wote waishia kwa nani kwa Ishaq alayhi salatu wasalam upande wa Ismail hakukutoka mtume yote isipokuwa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake ni mtume wa mwisho kabisa na Wayahudi walitarajia kuwa huyu mtume wa mwisho atatoka katika nani katika wao bimaana kwa sababu washazoea kila mtume anayetumilizwa ni katika wao kwa hivyo atatoka katika wao alivyotumilizwa kutoka katika bani Ismail ambao ni Waarabu ambao ni abna a'mam na banu Israil kwa sababu kirudi nyuma utakuta kuwa Waarabu wakutana na banu Israel kwa nani kwa Ibrahim alayhi salatu wassalam maana Ibrahim akamzaa Ishaq akamzaa na Ismail wataja kuwa alikuwa na watoto wengine baadaye lakini hawa ndio tulotajiwa katika mitume wa Allah kwa Ishaq akamzaa Yaqub Yaqub akawazaa wale ambao ndio makabila 12 wa banu Israel kisha wakaendelea kuzaliwa mitume wa banu Israel na upande wa pili kule Ismail akazaliwa mtume Muhammad sallam kwa hivyo kwa upande wa Ismail mtume ni mmoja pekee yake. Kwa upande wa Ishaq walikuwa mitume wengi. Na kwa sababu hiyo Wayahudi wakamhusudu mtume sallam kwa nini utume umepewa wao. Na ndio sababu iliyowafanya Wayahudi kukataa kumfuata mtume sallam hasadan min indi anfusihim. Kwa ile hasad walikuwa nayo. Kwa hiyo mtume Muhammad sallam ni katika walad Ismail. Na yeye mwenyewe mtume sallallahu alaihi wasallam hili amelieleza inna Allah astafa quraishan min ala al-arab
واصطفى بني هاشم من قريش واصطفاني من بني هاشم alivyokuwa yataja ile sulala ya makuraish na namna Allah alivyowafadhilisha juu ya makabila mengine ya Waarabu. Fa huwa khiyar min khiyar min khiyar salawatullahi wa salamuhu alayhi. Na Allah subhanahu wa ta'ala alipokuwa mwanzo kabisa akizungumza katika Qur'an, khitabi ilikuwa ilikia kwa nani? Kwa makuraish, na ilikia kwa Waarabu. Akamwambia millata abikum Ibrahim, sababu ndio baba yako. Millata abikum Ibrahim huwa sammakum muslimin, kwa hiyo al-aya wa hadha biittifaq anna nabiy sallam min dhurriyyati Isma'il. Kwa hiyo mtume sallam biittifaq hakuna ikhtilaf kwa yeye ni katika kizazi cha Isma'il alayhi salatu wassalam. Na tulitaja huko nyuma kwa Waarabu wamegawanyika vigawanyo viwili katika wale ubakia, wacha wale ambao kusha vigawanyo viwili, sio al-arabu al-arabu al-ariba aslan, sio asli al-arabu al-ariba, na pili al-arabu al-musta'rab. Sasa al-arabu al-ariba ni aslu al-arab, ambao mfano wao ni kama nani? Naam, jurhum, ambao walikuja wakakaa wapi? Wakakaa Makka. Kwao akaoa Ismail, na Ismail ndiye wa kwanza aliyezungumza lugha ya Kiarabu ya fasaha alayhi salatu wassalam. Kwao akaoa kwao, alipooa ndiye wakazaliwa al-arab al-musta'raba, ambao kwa wao aishia nani? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Je, mpaka leo kuna al-arab al-arib wal-musta'raba? Naam, ikiwa wewe umetokea katika al-arab al-ariba ambao ni asli Arab, kama mara nyingi wani watu wa Yemen, watu wa Yemen watokea katika upande wa Arab al-Ariba, na upande wa Adnan ambao ni Mtume wa sallam yantami ila haula, na wengine wakashuka mpaka wakati wa masahaba. Mtume sallam urmu bani fulan wa ana ma'akum fa inna abakum Ismail kana ramia, akawaambia wale masahaba baba yenu Ismail alikuwa nini? Alikuwa ni mwenye kutupa chembe, ana shaba, kwa tupeni mishale kama baba yenu. Akawanasibisha kwa nani? Kwa Ismail. Na hapo wakakhtalifiana maulama, je, Waarabu wote waliobakia katika dhuria ya Ismail ama wallahu aalam wako katika dhuria ya Ismail na wako katika dhuria ya upande wa wale ambao ni al-arab al-ariba, ambao ni asli al-arab tayari, manake walikuwepo upande wa Yemen, walikuwa wako wao. طيب sitamzungumza sana Ismail alayhi salam, hakuna habari zake katika Qur'an wala katika sunna. Ikiwa ni katika Qur'an ni yale ambayo tuliyozungumza wakati tukimzungumzia Ibrahim alayhi salatu wasalam, mkumbuka vizuri, ama yeye mwenyewe na maisha yake aliishi vipi, Allahu a'lam. Na sisi hatuzungumzi isipokuwa kile ambacho kimekuja katika kitabu cha Allah au sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam sahiha. Ama tuanze kubuni basi Ismail akafanya hivi na visa vya uongo uongo hapa kama wanavyofanya Qusas? Kwa hivyo hapa ndio nitasimamia kumzungumzia nani? Ismail alayhi salatu wasalam. Na haya ni machache katika yale ambayo yamekuja kuhusu Ismail alayhi salatu wasalam. Kubwa zaidi ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala alimtaja kuwa innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya, akathibitisha katika Qur'an kuwa alikuwa ni mtume na nabii wa Allah alayhi salatu wassalam. Kwa kumalizia hapa, tutamzungumzia insha Allah taala katika kikao kitakachokuja, tutaanza kumzungumzia qissatu Ishaq wa Yaqub alayhi salatu wassalam. Utakwenda kwa Ishaq ambaye ni ndugu yake Ismail, kisha tutamzungumzia Yaqub alayhi salatu wassalam. Na hapa pia tutakaa sana, pia hawa hawakutajwa kwa kirefu. Kwa hiyo itatupeleka kwa kisa cha nani? Cha Yusuf alayhi salatu wassalam, ambao tushawahi kusoma hapa tafsira surati Yusuf, nafikiri yote, ingawa ni tutazungumzia tena biidhnillahi ta'ala, kama vile katika mtiririko mpangilio wa visa vya mitume. Na Yusuf kitakuwa kirefu, kisa chake kitakuwa kirefu kiasi, kwa sababu ni sura nzima takriban ya Qur'an imezungumza kisa cha Yusuf alayhi salatu
wassalam. Kwa hiyo tutamzungumzia kirefu باذن الله تعالى kisha tuende kwa mitume wengine insha Allah ta'ala. Subhanakallahumma hamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk wa barakallahu fik.